Mnyezi mgu wetu tosha ya mruma wakako uo humnika waweche kutina bezwe ya msaada wa mru wetu mnikeshi umbe shaharo wa ya mu'nisa kulla wahid wa ya amana min kulli mukhif ya mnyezi mgu mwenye unika utulivu na amani umnike utulivu na amani umtowe zefazaa umtowe wa uhara ya mwanadamu ulumhara ya maisha ya lumhara maziro au ya lumhara ne madui au ya lumhara ne masahiri au ya lumhara na husuda au ya lumhara tsidungo hazini au ya lumhara tsidungo arimemba nyumba au ya lumhara tsifanyula ndongo fulani. Mnyezi Mungu wende mwenye kumtoa wa uhara huo umtoweze fadhaa hizo umnike zaheri hata roho yake kharimwa tranquili na maisha ya tsiparo ya fikiria wa ya amana min kulli mukhif wa ya amana min kulli mukhif ويا أمانا من كل مخيف يا ميسر كل عسير ويا جابر كل كسير ويا صاحب كل فريد ويا مؤنس كل وحيد ويا مقوي كل ضعيف يمنزم قمنيوني كنفو يا همرو مولم لميفو توجوانقو فنيوجي وكتمرو مغاق ويا سياد كراجيغا زنرنغو زمشين دا katujua fanyeje ezaho wana zimshindi wana wajuha wenzao wazifamizi mranti haujau hawe maensha emba mshahara ikupewa hau msaada fulani ukupewa hasahara ndeha feblunge mlemevu katujua fanyeje. Mnyezi Mungu wetu rudi humtia mfu harima segondi humbulie mariziki ya tujua landa hubi humtia mfu na kurwaji hauliwa neama zinjizinji harima segondi ata hashangaya yezi nzilanda hubi za mfu zinune zemali na utukufu neshewe o wana wanu warejeye mzazi warejeye mbaba warejeye famiye mzazi anja mfu ya mukawiya kulla daif ya mukawiya kulla daif ya mukawiya kulla daif ya طبيبا بطبه يتداوى كل ذو سقم فنعم الطبيب. Mnyezi Mungu ikawa wende doktori wa uonesa owandu ikawe madoktori wa shindwa ya tabiban ewe bo doktori. Mnyezi Mungu ikawa wende doktori bitibihi ya tadawa kullu dhi sukmin haina ulumwa de wetu mnika unono wala hambilu wange na kisti wala hambilu wange na fibromu wala hambilu waka na uzaya madoktori wamba madoktori wamba analizi zamba wetu rudi humninka harimwa kumfaya kuni wamba ngozayo ema doktori wamba shawende doktori mwetu amba izo nambande izo zifanyishi hao izo nambande zijirio izo nambande zijirio tamba nguzayo nguzayo yewala ulumwade ambilu wangena kanseri ema doktori wambe kanseri njezi ungo inje damu injaja. Mnyezi Mungu wetu rudi humninka unono harimwa segondi wanruwa shangaya wala yambilu hadiha juha wade ula uroha harimwa kun fayakun ya rabbal alamin. Mnyezi Mungu mtukufu tsina zikushindao wa ya amana min kulli mukhif ya amana min kulli mukhif wa ya amana min kulli mukhif wa ya tabiban bi tibbihi yatadawa kulli dhi suqmin fa ni'ma tabu ya tabiban bi tibbihi yatadawa kulli dhi suqmin fa ni'ma tabibu يا من يرى ما في الظلمات وما في الصدور يمنيزم قوونا وزلوم وزفباني واتناو كمروها رونغوا وجواو زهامون زسوسي زلوم روغوني وكوزي توو يمنيزم قوونا وحنداني يهزف uonao harima zindani maheze roho uonao owanruwanu wansipia haina mrovanu ya kanti ngo uono ze roho za hatu sonsipio mahala rakanti rawadzadzi rawababara wabayira makokora mashababira wana ngo uono zilo rohoni ngo juo Yesu simraloniyo ngo juo hamuolaloniyo ngo Joseph fikira ulalonizo ngo Joseph haja ula
zo yewe mwenye ujue zilomo zifubani ya man ya'lamu ma fi sudur ya man ya'lamu ma fi sudur ya man ya'lamu ma fi sudur ya Mwenyezi Mungu ujua wezilomo zifubani za hezi umbeza haho haina mrubano mala ya kanti ngoto na shifuba shahahe ngoto nezi loro honikake ya Sindo waruma wahaho kartina dutu Gari huombao kartina shaka Hurambi ya rihuombe ngojori jibu Na Mwenyezi Mungu we kwamba nrabo Hurambi yo harimwe Qur'ani Wakala rabbunkum uduni Astajiba lakum Harongo wa ye mfawume wahanyu Uduuni hamba na mniwombe Astajiba lakum Ngamjo mjibuni Kartina shaka kartina dutu Rihu aminu ka Mwenyezi Mungu we kwamba nrabo Wende mwamba kweli Hauka wende ze kweli Wende haki, wende alhaqul mubin Anta alhaqul mubin Wende mwamba kweli Waman asdaku minallahi kila Ende vya jamba kweli totinda webu Mwenyezi Mungu kati Waman asdaku minallahi kila Ende vya jamba kweli totinda webu Mwenyezi Mungu Waman asdaku minallahi haditha Waman asdaku minallahi kila Waman asdaku minallahi kila Ya Allahu ya Allah Wambari huwambe ngojo rejibu Allahumma hadha dua Ya Mwenyezi Mungu inda ila dua wambari huombe ngari huombao Wa hadha aljuhdu Allahumma hadha dua Inda zila dua wambari huombe ngari huombao Wa alaika alijaba Ne mwenye ujibundawe ngari lindawe le jawabu Allahumma hadha aljuhdu Inda jitihadi rafanyari huombe Haina mrubano mala ya kantingu huombo Ye roho hake ngo ishiongo Wono zilomo roho ni hatu Wa alaika tuklan Na wende mwenye urenga urinikeze hajaza hatu Ya Mwenyezi Mungu urinike miyadi wa rambi ukango jori jibu ze dua za hatu Allahumma stajib duana kama waatana Mwenyezi Mungu rijibu ze dua za hatu hamade namna wari promete hauka Mwenyezi Mungu kwa mbandrabu nasiri aminu kawe kwa mbandrabu wende mwamba kweli ya rabbal alamin Allahumma stajib duana kama dautana Mwenyezi Mungu rinike ze dua za hatu kama waatana hamade namna wari promete warambi ya ukari aminu kango jori jibu Allahumma usiku wa leo usiku wa juma wa leo ye masihu ya unjia ya mfomonti ikawo Mwenyezi Mungu Yejuma humbu mbabatu adamu Yejuma ngeo na utukufu Yesamdi ndo usiku Mwenyezi Mungu walingano harima ya arshi ya haho Resari njo harimwe masiku ya yesamdi Ikaunde usiku ikawo hulingana harima ya arshi ya haho Arrahmanu ala al-arshi istawa Istawa kama akhbara Wa alwajihi aladhi arada Fala al-arshi yahmiluhu Wala al-kursi yusniduhu Bali al-arshu hamalatuhu Wal-kursi yu'azamatuhu Al-kullu mahmulun bi kudratihi Jalla jalalullah Bismillahirrahmanirrahim رحيم اللهم اقضي حوائجنا امين اللهم فرج همومنا امين اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم اللهم استر عيوبنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واقضي حوائجنا وارزقنا ذريه طيبه هب لنا من لدنك ذريه طيبه هب لنا من لدنك ذريه طيبه وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه الف بين قلوبنا وسهل لنا امورنا وفرج همومنا ونفس كروبنا يا مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات يا ذا الجلال والاكرام اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم ارزقنا عمرا طويلا في فعل الخيرات ارزقنا عمرا طويلا وادخلنا الجنة مع الأبرار واغفر لنا ما أبائنا وأمهاتنا وأزواجنا أحبابنا ومشايخنا ومعلمين أولادنا وزواجنا وزوجاتنا إنك على كل شيء قدير وصلي وسلم وزد وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين الحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النبي محمد الأمين والسلام على عباده المرسلين أما بعد Watukufu wa Islamu baada rahimidi ya Mwenyezi Mungu uritahaza rahma za ndele mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ritowa ya Fatiha ya hatu sonti pia ijoka kabuli nasi sonti pia ijoka makubuli nasi sonti pia ijoka ya khairi nasi sonti pia risa rahimidi ya Mungu uritahaza rahma za ndele mtume ngani mwambioni kado ya satena assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh baada hisalamu ni mwambieni inni uhibbukum fillahi ngani mwanzoni hasiba
ya Mwenyezi Mungu nisiwavenza hasibabu ya Allah je vous aime grâce à Allah banda abo engo jose rongo sita izonda zivi bumkana baraka yonde temu ya hatu ya leo njadi wazazila aya za suratu qalam ngarjuzi somazi aya yuzo kansefijo njadi wazazila aya za suratu qalami zijoka heleza ze khabari za alwalid ibnul mughira karjadi waza shango juo eze khabari joka uhadisi leo tu sais les six choses engo jose rongo sita ndazivi bumkana baraka prepare ou partager la rasa et que vous rengez place ya routier GM ou chez un rongo sita boum kanabaraka. Ishiya les six choses. Les un rongo sita. Mzadze mbaba. Shababi mhumtiti. Renga zen rongo sita zinu uzishiyenro. Bwema shishiyo ou ishiye zen rongo sita. Tu connais les six choses. Engo juo zen rongo sita. Bouf. Utsirdi ku repete utsende hule sheleze minuti tsojohis andis numero 1 tie hari mwe commentaire utie je emwe kanga we tayari tu connais six choses ni kwandisize eya mwando nda yivi bumkana baraka eya mwando nanzawo ni kwambie munzu an khalaqa Allahu al-kauna wa munzu an khalaqaka Allahu wa ba'athaka ila ad-dunya ila yawmi al-qiyama lan tajid wa lan tajid ni'matan a'taha Allahu laka a'zam min ni'mati al-islam fa qul alhamdulillah ya mwando nanzo wijue bomzadze bombaba boshababi bomtukufu ranzo sukumguye mbe dunia ino ataijehis Ranzo siku Mwenyezi Mungu ya humba bu mwanadamu. Hata waja duniani. Ranzo siku wazalo. Hautauje wende wahafe. Kuna uparo. Hundra neema. Ku. Kuna uparo hundra bono erin. Ku. Yadidi ushukure Mwenyezi Mungu. Wabalhamdulillahi. Ijute ndeya ye neema. Ya husilamu. Mwenyezi Mungu ya jaili ya ulo isilamu. Na mnajibu funde numero 1. Kuna uparo. Hundra neema nkuu duniani bana. Kana mali. Kana majumba. Kana maisha mema. Zawana. Kana haina wanzao. Kuna uparo. Hundra neema bule duniani bana. Mauri ndabo Mwenyezi Mungu ya haujele ukanga wa Islamu. Wenji ngwa mbudi yao mawe. Wenji ngwa sujudi yao juwa. We sujudi yale juwa botasi nubo masihwele ambudia. Ngabu wa sujudi yao masanamu. Ngabu wa sujudi yao miri. Ngabu wa sujudi yao foto. Ngabu wa tu aminuka mgungeye. Ngabu wa mbe mtumeisa ye Mungu. Ngabu wa sujudi yao majini. Ngabu wa mbudi yao majini. Ngabu wa mbudi yao wanadamu. Ranzi Mungu atsoja ilia. Hautsungu wabu mzati. Hujojo uke Roberto. Hujojo uke Janeti. Ya umbe Mungu. Uislamu unumru kado jinika. Utifikiri miti zalo Islamu. Badi wenjo wanapia watu zalo wa Islamu wana. Wababaha wa unri hango makafiro wati harmo kafiri. Badi ujojo wa uzalo mfaransa. Ujojo uzalo mmarekani. Hujojo uzalo mngereza. Hujojo wa uzalo mshinua. Eya kaufanya Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye kahumba. Eya umba mshinua ndiye yahumba. Eya umba mtailand ndiye yahumba. Eya umba wangereza ndiye yahumba. Mungu kaja jaila wazalo mngereza. Kuja zalo mshinua. Huzalo mkomori. Bada tangabu wakomori watu warantu usilamu watu wa Islamu. Atangabu wakomori warantu usilamu watu wa Islamu. Ngabo wa Komori waranto usilamu watu wa Islamu. Uzisa ukaharimwe la gliz. Ya Itali nkuu idungo vumbulo Itali. Harimwe biro ya hema katoliki nkuu ya he dunia. Ngabo mkomori yao. Bofu nga wana uhakika uzisa ngojo ambiwa. Subhanallah. Ye biro nkuu.
ya he Vatican idungo vumbula dunia na he Vatican ilo Itali ikawanda huzi so wandwa lo biro nde biro mku shantu vumbwa wo mjini hawa ukami Tanzania pwe mjisheo nga mjuwato mjini hawa lezina lahe hangu Abdurrahman lezina lahe origine hangu Abdurrahman shantu vumbwa wo mji ukami Tanzania vumbwe mjaru mwanrongombi nyanza ntukuze miji yangu Abdurrahman uwo mkomori ngufanyo hazo harema le de biro nku ya hema katoliki maho duniani waka Islam nge katoliki sudoka nge katoliki ngunge harema mambru nku waenezao ukatoliki duniani dans le monde ngu harema ye biro officiel nku ikahambilo kamrwa tsungulo hata harema Vatikanati lo harema biro ya bongo joka umru ya miniwa Mkomori, mtukufu, shukuri ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ajele ukanga wa Islam. Yonde numero ebu watukufu. Asina nrongo sisi, ya mwando, haina mndu yao. Eka upartaje video, eka wishile video, eka utaje emu, amba alhamdulillah. Tuamba alhamdulillah. Ukatiparu mambia ni ukanga wa sahaba. Yahi maharimu mlima. Ahimi harimu ishi wanda sha'arafa. Ishi wanda sha'arafa atishila. Ahimi. Tiparu mambia ni zenongo hizo. Basi haombo dua. Edua habendi. Hamba alhamdulillah. Ala ni'mati l'islam. Wakafa biha ni'ma. Hamba nisuhimi diya mula wangu. Vuwa ni jailia nilo islam. Utojo ni umbe nike kafiri. Utojo ni umbe nike miyahudi. Urojo ni umbeni kemnasara. Urojo ni umbeni hata mrati amini mungu. Shamungu hunsungua. Ukani keisilamu. Ni huamini bu mnyezi mungu. Alhamdulillahi ala neimati l'islamu. Nga muhimidu mnyezi mungu. Hei neema ya husilamu wanikayo. Wanjelo kami islamu. Wakafa biha neema. Ini toshu. Iyo neema mku yintoshu. Rekanga mi mwadezi ungo pia bu mnyezi mungu. Watu njelo kanga misilamu tishukuru. Iyo yintoshu bu mnyezi mungu. Na niwone tabu duniani hata kabati tabu kairi mro uneze tabu za duniani shamundu hajwa kaameni mungu enzo wakia mangena mwiso wa hembevo ikamrafanya madhambi mujo samihilo ikamrafanja sabu mungu watu njelo kami silamu tuhimidabu mungu wakafa biha nehama itontosha sesuifizala na nikene tabu hata na nizaye ntizaye na nunre hazi ntihunre hazi na nihunre maisha ntihunre maisha na nikene problemu shihuina jana na niengwa na ndeziwa na nifanyilwa jau abwanzi mungu hutojele ukangami silamu yone mabule tuhimida Mwenyezi Mungu yemindo komitende na kautungua shamungu wende watungua unje ile silamu yemindo mimi yemihindi Badinga mwana de mwenja lona akili duniani walio makafiri wafanya mvio wafanya metro wafanya ja noko ja silim badinga mwenja lona akili duniani noko makafiri yemi hindi yemi ndo Mwenyezi Mungu mtukufu mzadze fulani mbaba fulani mwana fulani shababi fulani yemi ndo Mwenyezi Mungu mtunzungwa ni kaislamu unsolitine dini tena bonje landoisa urdi unsolitine yanze iyo neema basi sahaba wuha tuambi makalima yao yu maili basi e malaika waka hanziha zesa wabuza hae wanziha hata omaha wadunga yao kwa jashinda hanziha limiti au kakwa na kuporo shinda wanzihe limiti Mwenyezi Mungu wae detojoka uliva na mtu wanzihe makalima yao enamna ya hamba mtijitabishe hanziha rezulta ya Allah je imakalima yao mtsambenga mwanzi hao anafewa bungave 100 1000 2000 tsamba warenge ena jumotswanzika sawabu 24 sini 24 watu wanzi harimwe emro lambende alhamdulillah hakimidi ya Mungu hashukura Mungu kwa Mungu ya mjalalo islam hamba itsotosha na keneta budu yani hata
Nakene problemu hata shaka no paro dekurajega gurivi ngiradhinizo mgomnika. Nakene tabu hata nakene mawade na maradhi hata shara ngumgu watu mtungu hamrende isilamu. Ukange isilamu ngomswalitinu usilamu kai isilamu hamba yetu ntosha. Na siyele ima kalima yao ya tungiza zembi mguzi tramble.